Bwana Jona Aluiga amevunja ukimya kuhusu shule ya kimataifa ya mchungaji Ezekiel. Bwana Jona Aluiga ndiye mkuu wa shule na meneja wa shule ya kimataifa ya Pastor Ezekiel huko Kilifi. Kulingana na ripoti iliyosambazwa na vyombo vya habari vya ndani, shule hiyo ilianza Februari mwaka 2023. Cha kustaajabisha ni shule ya kimataifa yenye tofauti. Ripoti inaonyesha kuwa shule inawawezesha wanafunzi kufikia uwezo wao na pia kujifunza mambo mengine kando na mitihani. Ripoti ambayo imezua hisia nyingi kutoka kwa watu kote nchini. Kulingana na ripoti iliyoshirikiwa na wasimamizi wa shule, usafiri wa anga hutolewa kama moja ya eneo la kujifunzia na kozi. Aidha, shule ya kimataifa ya Ezekiel inatoa lugha za kigeni kama vile Kifaransa na Kichina. Kulingana na ripoti iliyoshirikiwa na uongozi wa shule, shule hiyo katika siku zijazo itakuwa na uwezo wa wanafunzi 2000. Kwa sasa, shule hiyo ina wanafunzi 20 na walimu 14. Kwa hivyo shule inatoa za 1250 kwa muhula kwa ada ya masomo. Kwa hivyo shule inachukua siku na zabweni. Nikinukuu, shule ilianza Februari mwaka 2023 na imeanza kutoa mtaala wa kimataifa. Inatoza shilingi 1250 kwa muhula kwa masomo. Inatoa masomo ya kitalu, msingi, sekondari na A-level. Mkuu wa shule ya kimataifa ya Ezekiel afunua. Hii hapa ni chapisho la gazeti la Nation mtandaoni. Mr. Jonah Aluiga, the principal of Pastor Ezekiel Kilifi International School, said the institution has started offering an international curriculum. It charges 250,000 per term for tuition. The school has 7 students and more will be enrolled in September when the new academic year begins. It offers nursery, primary, secondary and A-level studies.